Kwa sababu ya neno la Bwana. Kumchungaji aliye hapo nyuma. Oyo madam, oyo. Oh, madam Jo. Tuwaere, kwa adu magena kila adimo. Tuombe baraka. Niko dagote ya leto rea kumoda makimunene. Nito doa mahita masio otohete kumale na tokine. Deni ya waga ikarogeke muadhani. Neto igwete moga hapo waku muadhani muega. Nero neto wakinya ihida rea kole kereria muadhani. Adoa ya makiuma gara gai wama tuine ni dama hoya la kira adhimo. Kia gai ithe na gai morio wa na gai roho motheru. Makore meshia ya ona thayo wa orea mame tigire muadhani. Ona siya o muadhani osiro oboye. Muthamaki mwega mekewega ni todo wagwe tikira goka muthamaki mwega. Konyita nera na famere no gai wama tuine ni todo waodoe wekete. Oro maradhima, oro mekewega. Thaini ya ware tuwari ya Jesu, dahoya na dasoki ya gado. Amina. Mutumio shionua wahono kile bere ya kwa? Huyu mama, diya li nitangulia katika wokofu. None ni bishofu wake. Lakini mimi ndiye askofu wake. Arasha okara, radhimuensha ikuhere uokoro ini. Akabarikiwa hivi karibuni katika umri wake wa uzee. Tukamudhika na leto alea Reverend. Atapumzishwa na jina la kasisi. No da korogwe tebele ni akagora. Na nikimtangulia katika mauti atanipata. Family ni uke haa. Familia na waomba wakaribie hapa. Gearagia. Ninapoendelea kunena. Adumo kire kumugaidhia mushie. Watu walikuja kumsalimia nyumbani. Werada utano wa adhirikari. Kasi nilio ifanya ni ya serikali. Nikawashuku. Doe turi ya dehedeo. Kwa sababu nyakati zile tulikuwa wa vijana. Tuena kana kamwe. Tulikuwa na mtoto mmoja. Familia okire dioro kiria ahogo edore. Familia wasunguke jeneza watazame upande wa skofa hapo. Arumia shiere gyori ya dadhi ya dasho kawira unegua mali ukago wako. Sasa nikajihoji nikirejea kazini hao wanaume ndivyo watatembea kwangu. Nindaugire marugiru wa chai. Nilisema wapikiwe chai. Nodi ya daga manywe. Lakini si kupenda wakunywe. Doragia magi ugatue na mihango. Nilitamani nafsini mwangu waseme tuko na haraka. Mahu ujeri anda mashokeiri ya urumuno. Walipo nihubilia niliwajibu visivyo. Kwa hali mwaka wa 72 mwali wa 11. Mwaka wa 72 mwezi wa 11. No mwa wao ni ahiruo kigone ngai. Na mmoja wao Bwana alimpa neno. Na kikuyutu itaga umenyo mukinya neru. Neno la hekima. Word of knowledge. Neno la hekima. Alirie mauruma kwa ato itamueni. Alinena mambo yangu na bila mimi kumfahamu. Na nikioju kawe muhonoki. Na diyo maana nasema wewe uliye okoka hakika. Tukana hujeri ya moru na dhura yake. Usiubilie mtu ukitasama sula yake. Dhina wake kana otoga wake. Utajili wake ama ufukara wake. Tiyuhea nehoro wagai. Ubili neno la Bwana. Wahe word of knowledge. Ukipewa neno la hekima. Mudosho ni ukumuhota. Yule utamshinda. Na niegoshi ya rone gai. Na Mungu atamsaa kwa neno lake la kweli. Tutishia ragone gai tuwa igira kanitha. Hatuzaliwi na Mungu tunapojiunga na dhehebu lolote. Tushia raguo tuwe tikia uhoro wa gai. Mungu hutuzaa tunapoamini neno lake. Na guo horone Jesu. Nalo neno ni Kristo Yesu. Uhoroge ukaguo ukode ugetweka mudu. Na neno likaja ulimwenguni likawa bina Adam. Na rea mamu itekirire. Na wote walio mpokea. Makeheo rutha. Aliwapa uwezo. Kutweka shiana shiangai. Wakufanyika wana wa Mungu. Gihonoka. Nikaokolewa. Nidare lile muno. Mudurumia kire ya bele ya muka. Nililia na mwanaume kulia bele ya mkewe. Tomahu tiri halaita edahu tionie. Maana waliniguza mahali ambapo sijawahi guzwa. Gionoka. Nikaokolewa. Nandasho kire wera ini. Nililejea kazini. Naratua utanao.
Na wale ambao tulifanya kazi pamoja na wao. Makiabiria koje tamutu wa Mungu. Wakaniita mudu wa jai. Todogere ya turadhiaga na shioko kule ya bodeni na kuneikuru leudire. Jia ambazo tulienda nazo bodeni kule na kuru nimezitenga. Na nedati gana nao. Nimeachana nao. Mwadhani ya ugire. Kana kiugo kia gai kiugaga. Neno la Bwana ama Bwana nasema. Mudu wa dhini wa Yesu. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu. Atue kaga mudu uge. Amefanyika kiube kipya. Tadhikiriria. Sikiza hapa kwa umakini. Atue kaga mudu uge. Anafanyika kiumbe kipya. Eitha weka nidholiku. Uwe katika dhehebu awao lote. Atue kaga mudu. Anafanyika kiumbe kipya. We mudu uge we. We je. Wewe ni kiube kipya. Historia yako ya hede ya tutari nawe, etari yatea. Historia yako wakati uko peke yako iko aje. Wekaga atea. Matendo yako ni yepi. Nidhegi yone kugaa Mwadhani ya gosho. Asanti manu unasema Bwana asifiwe. Urami ugaweu. Je, waisema ukiwa nani? Ni honokete. Umeokolewa na Kristo Yesu. Gayage kuhonokia. Mungu akikuokoa. You become a new creature and the old is gone. Unafanyika kiumbe kipya ya kale yamepita. No utige mutungi githimaine kia Jakubu. Waweza acha mtungi katika kizima cha Yakobo. Uthio tengerete ukiugaga ukani mukone mudu. Na uende kwa wepesi ukisema joni muone mtu. Na mudhuri ule ugugwetereire nyumba yaku. Na yule mme aliyekusubiri nyumbani mwako. Yakotwarirwo mai. Hata pelekewa maji. Uguthie wira. Utaenda kazi. Tono watu yeka mudu mweru. Manu mefanyika kiumbe kipia. Na maudu mabere ni madhina. Yakari ya mepita. Ukani mukone mudu. Johni muone mtu. Ajira maudu mwode. Ameniambia mambo yote. Jesu ahudhirite the gift of the word of knowledge. Kristo alitumia neno la hekima. Kimwira onore ya wena kati waku. Kamambia hata ulie naye si wako. Na wanagia tano. Na umekua na wengine watano. Shiuma shiugoshia kwa shia kutiriha. Ni maneno yangu ya kutamatisha. Shiugano geke keama. Kwa kongamano hili la kweli. Togu kwa gaini wa wawire. Maana Bwana alisema. Na Yesu haa. Yesu yupo mahali hapa. Akia liria doake. Kinenea watu wake. Inyue mwasho kameshie. Mukilejea kwenu manyumbani. Kireite kwedo dhake na kioni uhonokio. Usicheze wokofu wa kweli wa Kristo Yesu. Kafoge kwa ugeni urago ile. Laiti ukigaili sema mimi nimegaili. Tone gugu tuwarahe mwanole ya wolile. Maana nitakupeleka kwa mtoto mpotefu. Mutiare mwanatojo. Hakukuwa mtoto kama yule. Jesu aragio horo wa goro yaku. Kristo alinena juu ya nafsi yako. And when he came into his mind. Wakati alijelewa na mawazo yake. Akiwagide kwa baba gutihana. Akasema je kwa baba si kuko. Agedhina ke na agechokyo mushi. Akaenda na akarejeshwa nyumbani. Gekuhehia. Nikifupisha. Ogegwa. Ukigaili. Choka kwe Mwadhani. Ukifarakana na imani. Wadha kadaka okoma ome ome ukicheza, ome. Ukicheza ugumu wa dhambi utakukausha nafsini. Ushoke ukueto uwe mwara wa hithi tuwakomeja. Alafu ulale kama vile dada yetu amelara. Uliokirege kwini. Na utafufuka katika mauti ya pili. Dakwira uu. Nasema hivi. Na watare muhonoki. Na wewe ambaye hajaokoka. Dugaadhimage ya honoki ya wana amake hiya na kuhu. Usiwapime wa Kristo wa mdomo watenda dhabi badaye. Ashi umatumbeto magudhu ukie. Wametumwa wa kuharibu. Dikereli ya shugoshi ya mudhia. Sikiza maneno ya mwisho. Yesu ni weira. Yesu ni yeye jana. Omothe. Leo. Na aginyatene. Na hata milele. Nekaitu muhurirehi. Tumpe Yesu sadaka ya makofi mazuri. Oshio ni weira. Kristo ni yeye jana. Omothe. Leo. Na aginyatene. Na hata milele. Modhulioyo. Mzee, uhetetia na muhonoki. Umekosana na Mkristo. Oshio ne atometo akole akonine. Pengine ametuma akukule akumalize. Mudhuri huyo. Ewe mzee, udhoketia mwiretu muhonoki. Umeharibu binti ambaye ni Mkristo. Na agetekira. Na amekukubali. Mwiretu oshio atometo akole na akonine. Ametuma akukule akumalize. Muhujio mwagerekia. Chungaji mmoja nikimalizia. Akekwa na mwiretu. Alitenda dhabi na binti. Na hedele ya mekire. Na walipo fanya kitendo. Mwiretu wa mweri ya teta. Yura mchana alimwambia hivi sikiza. Doire gosharagia fote ya. Nimeishi nikikutafuta miaka 40. Gomeke aliadhini wa mweretu. Pepo akaongea ndani ya mchana. Tomodo alimuhonoki mwagamono mhujia mwagamono. Maana ni Mkristo mwema.
Niedare AP officer. Mimi nilikuwa askari wa administration. Niwacha nikwambie. Ngai ni atigithukagia ado na maodo. Mungu utenganisha wanadamu na mambo. Na mimi ni mmoja wao. Na utigeire haa na Ivasha. Nili Ivasha. Gospel Kamore. 1976. Mwaka wa 76. Doire hujagia, this is the 48th year. Na hubiri huu ni mwaka wa 48. Yesu ni hatu wala naganadu ono redi ni ereko. Yesu anaandamana na watu wakwani. Akuhonokia na wamuetekia. Mwaka katika zehebu gani ukiokoka ukiamini. Wadifa. Wadiana mudhulio ya dena miaka 25. Niyada na yeye nikiwa na miaka 25. Mashagi katika wera ahead of day of. Wakati niko ofu tunaenda ushirika. Yesu shionewa ila. Yesu niye tena. Oh mothe. Leo. Na ginya tena na tena. Na hata mirele. Mwore nani herege. Tupe Yesu makofi mengine. Na mroga memwewe ikarade mono to die kore. Aroga mani. Na mmeketi sana. Leo kwada mroga mena mwodo wanyite merigo yake wega. Na ushike mizigo yako vizuri. Togo dina ginya merigo hitu. Uende na mzigo wako ujui tumejirani yako ni nani. Hatutarudi hapa tena. None kwada kwa ilia doa ya muru wakamete uguo. Nataka kuwanenea hawa mkiwa mesimama. Musa mtumishi wangu amekufa. Musa dugata yakwa ni akuete. Haya basi. Le ule. Odoka vuka mto huu wa Yordani. Okera negedho ligia doa roe roa Jordani. Wewe na watu hawa wote. Weha mwena doa ya. Mukaende hata nchi ni wapayo. Negedha modhiefo roliore ya demuhete. Wanao wa Israeli. Shiana siya Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu. Kulea guothe muga kinyaga na makinyamani. Nimewapa ninyi. Nitemuhete nyue. Kama nilivyowapia Musa. Nilivyo muapia Musa. Tolea dehete ile Musa. Bare agedhanya. Familia agedhanya. Ni adhie. Mama mzazi ameenda. Na either ni mogothi kabere diwe. Ila mtatangulia kunipumsisa sijui. No really. Lakini. Oshio diete. Yeye ambaye ameenda. Nituramu madhuda. Tunamfuata. Mwrajiwa. Muna nisikia. Nituramu make. Tunamfuata. Wede kanadwede. Upende, usipende. Gayara uga atia. Bwana asemaje. Odhie. Usonge bele. Ginya kera ni roinege yake. Mpaka ahadi yake. Kwa uwa Joshua dadi ruonega ya tide na kieha. Mungu hakupenda Joshua kae na husuni. Atige ana iruo wera. Alipatiwa kazi. Wago tuwara asio agi. Ili aendeshe hao wengine. Mwena toshokoro tuwa maito. Muna wajukuu. Mwale wa maito. Wa dada yangu. Mwena toguka. Muko na wajukuu. Mwena toshosho. Na vijukuu. Murute wira wao. Mfanye kazi yao. Ona maga kora. Maito wao na shushu wao. Ili na wao wamalizie vizuri wa mkute nyanya yao na mama yao. Oshio neguwa wira muatigiruwa. Hiyo ndiyo kazi ambayo mmeachiwa. Na hali amore kinyaga. Na mahali ambapo mtakanyanga. Gaini alikora kwa hamwe na inyu. Bwana atakuwa pamoja nani. Leto wale gaini wako shuo. Jina la Bwana lisifiwe familia ya Gethenya. Gaini yako korona inyu. Bwana atakuwa nanyi. Mwau mahaha. Mtokapo hapa. Omuru wa shoke wira wake. Kila moja reje kazini. Udo wa mudhia. Jabo la mwisho. Motikana kararanie. Musi shindane kwa maneno. Utoga ine wa modhu uliole ya wale mwena motumio na motumio. Katika utajili ambao ni wa baba yenu na mama yenu. Mwaragie wega. Neneni kwa amani. Nore awanyu ukohe ogere. Na mwenye atapewa hekima. Ateithura nage maudu moode na ogi. Amuya mambo yote kwa hekima. Todo na hithu nego dhitura katia. Na nasi tuwasafili. Nego dhitura. Tuwasafili. Damu tigira kiradhimo. Na waachia baraka za Bwana. Kiogiteri wa Ngai. Bwana walinde. Vikoshi yothe cianyu. Siku zote za maisha yenu. Na kule mwadha moko hurudhwa ni mwadha. Mahali popote Bwana atawaeneza. Tokera ni kou. Mutajilike. Watikani na idon tadwa tatairimo. Mali kama wapumbafu. Tewage ya giri haa neto. Ne, tamaguru maragi ya izimu. Kipate F1 ni kama kumepata na kuu kashari ya takataka. Ukatafute uchafu wa kila aina ra. Kenya ni kumedhuru wa ramedhuru wo. Kenya inapasuliwa. Baresi anyu. Siufa papate pasuri. Wadi mabaza dumedhura kanyamo. Kata mabaza nunua shaba maridi. Kagu kagoka nagacho yoga kagungania mitwe hana. Wachukua kite waseme furani yuko dugu yetu. Doka atuiga kerimu. Usiwa mpumbafu. Tadikeli ya haa. Sikiza hapa. Mwodo wabetu wakitoka. Mtu wameumbwa akiwa tajiri. Ni uradigwa. Unanisikia. Mwodo wabetu wake. Mtu wameumbwa akiwa tajiri. Todo wabiroha na inenau. Maana umefanana na nani? Yeah.
Emoro wa Uhuru angeuka. Na mwana Uhuru akija hapa. Ithuothe tutingehera ile ite ici. Sizote tungiondokea viti zetu. Nigetha moro wa Uhuru akata. Ili mwana wa Uhuru aketi. Niki. Kwa nini? Kwaja Bishop ni aramenya oyu gade na mwako. Bishop anajua nikijua niko na mjengo. Tonya mwana? Ako na mali. Ona Ruto ucio murera murera kiki. Na daka na mushamodi odona gweta ritwa ria mundu. Asante mukuru angiuka. Akija hapa. Ndungithura ndugu yake. Hauwezi kuchukia urafiki. Ugiona kugaithio bona kwire ndirona ta ngui. Kwanja angikwika. Akikuguza tu. Ugeda thene ma bisha yoyo ya gamuno. Chukulie vizuri. No muoroto ni tenya muturiko. Lakini kusudi ni ira jirani wewe gitonga. Mwambie jirani wewe ni tajiri. Mwanadamu ni ere ngi wewe gitonga. Mwambie jirani wewe bisha mtu ndoraria naye ndakuona wewe. Okay. Mrs. Bishop okay. Wewe gitonga. Wewe ni tajiri. Hatie mudheni. Hatuna fukara. Gikuoge okire niki? Mauti ilikuja kwa nini? Nikore akira kiagire? Kwa sababu naguo thena ukaga niki? Shida inakuja kumaa. Ugathi gucaria atumia aja ya mutumia wako. Unatafuta wake wengine nyuja nje ya bia. Ugathi ugacaria kanywaji. Unatafuta pombe. Ugathi ukanywa bangi. Unafuta bangi. Deno kwaga kuhura hodi kwaku niki? Kwa nini umaskini usipige hodi? Yesu ni okire. Yesu amekuja. Gucaria kutafuta na kuonokia. Kuokoa. Kirea gikiti aja. Kupotea. Nigetha agotogie ili akutajirishe. Hallelujah. Nikuja kuhubiria maskini habari je? O kireko ujeria yeah. Theni ororia mwega. Na viwete kutembea na vipofu kuo. Nigetha aria matoka. Otage kiona aria meyanangaga niguthina mathina. Wale wanaji. Nigetha utonge ta ngai. Uwe tajiri kama. Ona twaga kugia ciothe. Tuzipopata zote. Tondu kuri andu itangicinda na utonga. Bana kuna watu sita washinda na utajiri. Otongo hana ciara ici. Utajiri ni kama. Hareka muira. Noga kakamwire ni kareutaniria gatuika akakaraihu. Ni natafuta iwe kama hii kubwa. Inywa na kaito na iretu. Vijana wetu wa chawe. Tokani na muraga maundu maria mathenagia andu. Ni kena mkatae mambo ambayo inafanya watu wawe na kono kati ulimo. Na wokofu si upupafu. Ni uge wa Ngai. Ni hekima ya Mungu. Na kaito hoye. Tuombe. Ni gweda muradhimo. Nataka Bwana wabariki. Ni Presbyter Kariuki uka. Presbyter Kariuki Joe hapa. Adua ya ni ureithetie. Umekuwa mchungaji wa watu hawa. Uhoe na aniedekie. Waombe alafu nitamatishe. Mwadha nika inetuwa kabelo diyo waku. Netodwe mwega muna leto wale akuli rogosho. Netuwa tia leto wale ule kieta mali toa mwadha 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 mwadha. Leo mwadha nitu menye tete nireka maudu maudu gi. Kiyo ya ukira ugaate mwadha nila tenge yone nireka maudu mega. Leo tuwane gira famiro nireza mali tenga gire. Nigea na nika maheo honoki wao Jehova. Leke mwadha nile tuikyo tujina hinya wao haku he. Hede yothe yathe na hede yake no murithi mwega cigo ciaku ni na ndingi ni amina iria ciarite ni ndungata yaku murithi mwega ikiwa ati ona kana ndo maya uka kumarora no weke ni uka kumachotheria maceragira utuku maceragira muthenya mwathani ureke mami athi akome na roho wake ukome mwathani no kinya muisho wake haha niada kana ikumagia utuku kana muthenya ona meiro to indika na magithina thabari twaria inya waku na make murithi mwega ugawe we ngai aria mari muoyo wea dure gai wale makuete mwathani aya matigeto tuika gai waono tairio wao kira yothe mabatara makiona utonga wao mwathani ndu nathina mamu wao githomo gya cina ciao githina mamu wao maundu mao manene matithina mamu wao one matigiro maundu mara mabatarite thaki marathira maundu mega na tondu wa Jesu ni ndetekia ahujio the boy moko na iguru wachungaji wanyoshe mikono juu ya familia ino waelekeze familia hii gai twarekeria koma itukwe familia ino Baba tuelekeze mikono yetu kwa familia. Nitwaragana na daimono shothe ili aidhigidhagia meshi. Tunakataa na mapepo yote. Deini ware twaria Yesu. Katika jina la Yesu. Mwathani watu haira wathani. Bwana umetupa mamlaka. Noge tuhe fukura ya kufungura. Ukatupatie funguo ya kufungua. Noge lave turukire akohora gukuthi. Petro kile ambacho atakufungua. Ona igoro ni kohorwo. Kitafunguliwa binguni. Ukimwira kile akoha. Kile ambacho atakifunga. Nige kohwo. Kitafungwa binguni. Otore werie Joshua adina mbere na ukimuhotanira. Joshua endelee mbele ado atoa matigira kirathimo gya kuhotanaga achia baraka za kushinda daimon ithukagia maundu madu mapepo ambayo yanaharibu mali ya watu ni twashitigithukania na family ino yothe ganisha na familia hiyo na kuyaga kama ya mutumio yo ega korwo popote damu yangu na kadirika na shiwezi toa maradhi maidio to ya hujia na twauga maratu ekarathime wewe wamebariki maratu ekagotoragio ni ngai maratu ekakoiganago maratu ekakogirio jeraire cia